huu ni mgeni kwenye kijiji hiki. Epi bwana, naitwa Kichuchu, mtoko kwenye mambo yangu. Umeona? Vipi? Sasa wewe bwana, mimi si wachaki zembe zembe hivi. Unaona? Ah, Kichuchu. 5000. Bwana, si nitakutafuta kwenye simu bwana. Shika bwana, usinyaibishi kwa mgeni hapa, naweza kuwa nataka mambo ya kusajiliwa. Haya. Haya basi, wewe nenda. Nitakutafuta nikipata upwiru, tufanye mambo ya kuliwai. Sawa eh? Jipanguze huko. Yaani sikiliza Dar es Salaam bwana. Naifa Kichuchu. Kama alivyo nitambulisha huyu mpumbavu mmoja huyu. Sijui unaitwa nani? Naitwa Zuu. Zuu, jina zuri kweli bwana. Unamwona huyu binti huyu? Huyu bwana tatizo la kufufukuta. Kutuko polini huku chimba dawa. Sasa ili tunachimba dawa kaanguka hivi, kaangukia kichoka. Sasa ndo bwana umekuta nywele zake zimechafuka huku nyuma. Kwa sababu alianza kufufukuta. Nipata mfukamba. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kachomoka. Mwana mimi 5000 chukue orao sabuni akafue. Mambo ya kufurukuta furukuta. Wazazi wake sipati tabu. Unaona Zuu? Yaani kwanza wewe mbona sitahili kabisa kwa mpenzi wangu? Yaani kwanza wewe ni mzuri. Kwanza una kipara. Hizo nywele zako mimi nimezipenda sununu. Tukimix ini hii mnyezizi wa bangi huu, tukiweka na kwako wewe, mtoto anatoka bomba. Unaona? Sasa hapa sio mazingira hayako vizuri, nikikuangalia wewe kipo tabu. Wewe tukaingia huko kwa kuzungumza vizuri kwa ofisi. Sawa eh? Sawa, nimekuelewa. Niko naomba uniwekee namba yako. Nitakutafuta. Kuna kazi nataka nikupe. Bwana hizi kando hizi kienyewe. Bandu jutu sifuri. Watu kama nyinyi ndio nawapenda. Na mimi nakuahidi kwenye hiyo kazi nataka kunipa. Nataka kufurahisha. Haya mambo mimi nimesomea huko Uturuki. Wewe. Bado utasahau kuniita jina vizuri wewe. Basi sawa. Nitakutafuta. Haya usichiliwi basi kunipa au majibu eh. Sasa hivi mvua zanyesha mafuriko haya, nitakuwa kufanya mambo. That is me. Ah, ni mrumi. Naambia shoga yangu Zuu. Wewe sipo mbali hata, nipo huko chini msituni, nipo napiga piga picha, unajua tena. Shoga yangu jamani, nikuuliza nku mjomba nikutambaa nazo tu. Aya bwana. Mambo. Safi. Kwa jina langu naitwa Abdalla. Kwa hapa kijijini nina muda kidogo. Lakini katika pita yangu sijawahi kukutana mtoto mzuri kama wewe. Ah, mimi naishi mjini. Sijajua mwenzangu anaitwa nani.
Naitwa Suntu, ukiniita my love itapendeza zaidi. Pia mwenye hapa kijijini ni mgeni, nimetokea mjini. Oh, jina lako zuri sana. Tuntu, nilikuwa ninaombi. Kama utojali, nilikuwa naomba angalau dakika mbili. Tukakae sehemu tuzungumze maneno mawili matatu hapo. Afu unajua nyinyi watu unavyokuwa unazungumza na mimi. Mimi waga siku zote ninapozungumza na wewe au ninapozungumza na mwingine, kawaida silaha inakuepo pembeni, yani kishikisha adabu. Unajua kinachonishangaza wewe umeupata lini? Sasa mawe ya nini sasa? Eh? Au bado una ile monetization yako ya kwenda kuhamia mpunga kule monteni? Hebu tuachane nayo. Mm. Hivi huyu kichuchu na siku kama tatu zimuone. Hivi ameelekea wapi? Pengine labda ameshaenda kutengeneza shepu Uturuki huko ili kusuti atembee vizuri. Wewe unamwona gaje mtu anatembea kama yule chendi? Afu umenikumbusha bwana. Eh. Siku moja nimeenda kufanya kazi na chendi. Mm. Saa ngapi ajaiba mbegu watu wakamkimbiza. Huyo huyo. Na ile koti yako anakimbia na binuka tu hivi. Kimbia na binuka kwenye majaruba. Ah mimi. Na yale machama sasa anatembea hivi kama nani wanaitoka nani? Wale kina nini? Chiriku. Hamna. Eh. Umechapia. Nani? Wale waitu hivyo. Wale wanaitwa nani? Chiba. Chiba? Eh, chiba. Yaani ni wale watu wenye miguu mifupi. Unajua kuna wakati mwingine nakuonaga kabisa kama vile umesoma, kama vile hujasoma, ila hiyo chiba kama ndo yenyewe. Eh, kuna wale machiba wale lesam. Wale kazi yao ni hiyo. Yaani hata kama wewe ukienda mjini, ukifika kule, unaanza kuna nesa tu hivi. Hivi. Sasa mjini niende mara ngapi? Kama shule yenyewe nimesomea huko mjini. Sasa mjini niende mara ngapi? Wakusoma mjini uwe wewe. Mimi. Wewe unamwona hata Rais Samia huyo? Mimi nimesoma naye kitabu kimoja. Kina waziri mkuu, kina majari wote nimepiga nao kitabu kimoja. Bongo. Hivi wewe, ngoja kwanza nikae vizuri kwanza. Hivi umeshagaangaliaga watu wa kuwadanganya kwenye hiki kijiji ukoona kwamba Kitonga wana mani. Ndugu yake na Kipala wana mani, AK Jaiva. Eh? Ni kudanganya tu ovyo ovyo. Sasa si nimesoma nao gazeti moja. Yaani walikuwa wanasoma hapo, mimi niko kwa nyuma naibia. Wewe mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Ha? Nyimbo nilizo nazo? Eh. Nikiziweka hapa nikizidondosha hapa. Chukua chuma hii hapa sasa sawa. Una tozi la mbagara, halipendi masiala. Ikiwa limelala, linavuta kasi kara. Uleko jaruhala, ndekendara yangu wewe, bara. Wewe. Unakiona kichwa hiki? Eh. Unakiona kichwa hiki? Eh. Kina nini mbele yake hapa? Kuna nini hapa? Wewe, check hiyo chuma. Ponga la pisi kari. Ita. Oh, sweet wewe. Well, oh, ita, wewe unashindwaje? Nyie ndio mnaotumia sheria mkononi. Ita. Ni bado bikla. Wewe bikla wewe. Njoo madam, njoo. Njoo nikuonyeshe. Bali zenu jamani. Ah! Kumbe ndo wewe. Eh, ndo mimi. Mchura wangu. Nilikuwa natembea tu, naangalia mazingira hapa. Mm. Vipi ulimpata ndugu yako? Ah, kiukweli kakaangu bado sijampata, yani hapa nahangaika. Tizo mimi nilikwambia kwamba hivi utoe kitu chochote kile kidogo, wewe naye mkono wako ni mfupi. Eti Kitonga. Wana mama. Mimi nimwambia toa kitu chochote nimwelekeze ndugu yake. Eh, yani hata namba za simu ni kitu set, nayo si ni kitu namba za simu. Namba za simu za nini? Eh? Mafaranga. Tunaita njururu mkawira. Yaani dada, huyu rafiki yangu labda tutakuwa hujamuelewa kidogo. Anasema yani namba za simu na hela umo. Ah. Nadhani huyu kaka mimi sio sura ngeni, sio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Ndio mimi kama nilivyokuambia. Mimi ndo handsome kiki chote. Kwani wewe alikuwa anamtafuta nani kwanza? Cha usiku. Nilikwambia cha usiku ninajua anapopatikana. Sasa kwani wewe hujamwambia? Eh? Yaani sasa kwani wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Zuu.
Nimetokea mjini. Ah, Zuu. Mm. Mimi naitwa Kitonga Wanaman. Mm. Mdogo wake na Kipala Wanaman. Ah, wewe name introduce mengi sana. Anaitwa Kitonga. Tabia yake mbovu mbovu, anakojoreka kitandani wezi wa mbegu kule Bonteni. Ndio huyu. Yaani utakomesha mpata. Alafu mimi ndo mzee wa ma connection. Mtu mwenye nyota zake, mwenye kupendwa na mapisi kali kama wewe. Ukinitaka mimi sina gharama ndefu sana.